Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, baba wetu maaskofu, viongozi na Wakristo, God is good. And all the time. Mnisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante sana kanisa kwa kutupatia nafasi kuwa na nyinyi katika ibada ya shukrani, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mema ametutendea, na pia tumepata nafasi ya kufika hapa Baringo pia kutoa shukrani zetu. Mheshimiwa Rais, nilikuwa hapa wakati ya Economic Forum na tukakuwa na maagano na hao watu ya Baringo. Nikawaambia hawa kule kwetu tumemaliza maneno. Ile libaki ni kazi yao. Wengine walikuwa amini. Muliamini sasa ama huamini? Nikakwambia, mwambia kule mlima tulikuwa tumemaliza, tumesikizana. Rais ni William Ruto, viti yote ni UDA, na nikaomba nyinyi mfanye hivyo na mkafanya. Asanteni sana. Hata mimi kama Rigathi Gachagua pia natoa shukrani kwa kunipatia kazi. Si mnajua nilikuwa kwa kona? Si mnajua nilikuwa kona mbaya? Si nilikuwa mahali mbaya? Mimi natoa asanti kutoka roho yangu ndani. Asanteni sana watu wa Baringo. Juzi Your Excellency, maaskari wameanza kujitokeza. Wanaenda wanaandika affidavit, wanasema walilazimishwa kutuwekea makesi ya uongo. Simulisikia? Alifika pale kotini akasema mimi niliagizwa na DCI nisukume huyu Rigathi Gachagua, hana makosa, lakini lazima nihakikishe ameshikwa Friday, alale siku tatu mpaka awachane na William Ruto. Akaambia huyu mtu tuliambiwa tumwekelee makesi karibu 10, tukatafuta tukamwekelea makesi 6, tumeondoa. Na hiyo ni mzuri na tunatoa shukrani, lakini kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makesi, muende mtoe hiyo makesi. Kwa sababu ni makosa kubwa sana kutafutia watu makosa kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa. Sisi tulisukumwa ati tuachane na huyu William Ruto. Tukasema hapo mkitufunga, labda mtuue, hii ingine yote ni mambo kidogo. Na hii maneno ya kufungwa ni mambo kidogo. Hii ya kufungiwa Friday na Saturday na Sunday. Si unatoka naenda nyumbani. Si ni mambo kidogo. Sasa tunasema serikali yetu ya William Ruto haitapita hiyo barabara. Na tumemwambia hao polisi, hakuna siku tutapigia nyinyi simu muangaishe fulani kwa sababu ya msimamo wake. Wacha kila mtu akuwe na msimamo wake wa kisiasa. Nikimalizia Your Excellency, tulikuwa hapa tukaagana na hawa watu wa Baringo mambo ya usalama. Na ulipochukua ushukani ukaniagiza nifanye mkutano na viongozi na maofisa wetu wa usalama pale Nairobi kutoka Kerio Valley, na tukakubaliana na tukakuwa na maagano. Na tukakubaliana tutaweka askari waanze kazi ya kusanya buduki. Na hiyo kazi ikaanza. Na vile rafiki yangu Mheshimiwa Kamket, nimesikia ukiomba rais ati askari.